Hello, heri ya mwaka mpya. Kwanza kabisa nawakaribisha kunisikiliza. Kimsingi nimepokea simu nyingi na SMS nyingi sana WhatsApp zikiniuliza namna gani unaweza ukajiunga katika soko la hisa la Dar es Salaam na namna gani unaweza ukanunua vipande katika mfuko wa uwekezaji wa pamoja, yani UTT AMIS na mifuko yake yote sita. Naomba nianze na swala la uwekezaji katika soko la hisa la Dar es Salaam. Hisa ni nini? Hisa ni sehemu ya umiliki wa kampuni ambao anaopata mtu pale anaponunua hisa au kwa lugha nyingine vipande katika kampuni husika. Soko la hisa la Dar es Salaam lilianza mnamo mwaka 1998 ukiwa na kampuni mbili tu, yani TBL ambayo ni kampuni ya bia na Toll. Toll ni kampuni iliyokuwa inajihusisha na uuzaji nishati, yani energies kama hizi za kupikia majumbani. Kwa sasa soko la hisa la Dar es Salaam kuna jumla ya kampuni 29, sita zikiwa ni za Kenya na zinazobaki zikiwa ni za Tanzania na nyingine zimekuwa zinaendelea kujiorodhesha. Kwa mfano hivi karibuni tunatarajia kupata kampuni mpya ya ETF. Sasa nianze kwa kusema namna gani unaweza ukanunua hisa na jinsi ya kununua hisa. Kama nilivyokwisha kusema, cha kwanza kabisa unapaswa kuwa na application ambayo unapaswa kuidownload pale Play Store, inaitwa Hisa Kiganjani. Sasa ukiwa na hiyo application ya Hisa Kiganjani, unapaswa kujiunga kwa kutumia NIDA namba yako, utaverify pale taarifa zako za NIDA, utapata account. Na hakikisha unakuwa na CDS number. CDS number maana yake ni namba ambayo ni Central Depository System. Central Depository System. Hiyo namba ni namba ambayo wewe unapaswa kumchagua broker wako au wakala wako wa hisa ambaye atakuwa anakusimamia katika masuala mazima ya hisa. Ukishakuwa na hiyo namba CDS number, ndipo unaweza ukaanza kununua hisa za kampuni unaoihitaji. Sasa swala kubwa hapa sio kununua tu hisa. Swala kubwa hapa ni ninunue hisa za kampuni ipi. Na kwa nini ninunue hisa? Na nikisha kununua hisa, je, hisa hizo naweza kuziuza? Ni wakati gani niziuze hisa hizo? Je, ninaweza kupata gawio? Ni wakati gani naweza kupata gawio? Na ili niweze kupata gawio, nifanye nini? Sasa yote nitaeleza hapa. Nimeeleza ukishakuwa na CDS number, yani Central Depository System, unapaswa kumchagua mbroker. Mabroker, mojawapo kati ya mabroker waliopo katika soko la hisa la Dar es Salaam ni DSE mwenyewe, kuna iTrust Fund, kuna broker kama Victory Financial Services, kuna mabroker wengi wapo pale. Kwa hiyo ukishamchagua broker, haina maana kwamba ukitaka kumbadilisha broker uwezo, unaweza kumbadilisha. Sasa naomba niende namna gani unanunua hisa. Jambo la kwanza, unaweza kununua hisa kwa kutumia fedha yako uliyokuwa nayo katika simu yako au uliyokuwa nayo katika bank. Kwa mfano wale wenye kadi za malipo ya mtandaoni, yani prepaid card, unaweza kuweka kule balance yako, unatoa kwenye account ya let's say ya NMB, unaweka kwenye account yako ya prepaid card, then unanunua hisa. Au kama una fedha zipo katika account yako ya simu, unaweza ukanunua pia hisa, kwa sababu utapewa namba asili pale wakati unafanya transaction, SSD number, then utanunua hisa zako. Sasa hisa unaweza kuzinunua hisa kuanzia hisa 10. Yaani huwezi kununua hisa pungufu ya 10. Sasa soko la hisa la Dar es Salaam ni soko lenye high risk. Yaani rahisi wewe kupata faida zaidi ya 100% na ni rahisi wewe pia kupata hasara pia. Kwa hiyo wale wenye ambao wanaweza kuhimili riski hatari wanaweza kuwekeza katika soko la hisa la Dar es Salaam. Naomba niseme mimi nawekeza katika soko la hisa la Dar es Salaam, nanunua kampuni za CRDB. Ukiangalia hisa bei yake inabadilika sekunde kwa sekunde, dakika kwa dakika. Sasa kabla ya kununua hisa, angalia katika mfumo hisa zilizopo sokoni za kila kampuni, kwa sababu makampuni yako mengi.
zipi zinafanya vizuri. Kwa mfano, ili uweze kujua bei halisi ya hisa, ingia katika tovuti ya hapo sasa onlinedse.go.tz. Baada ya pale kuna kitufe cha blue. Hicho kitufe unaweza kurefresh ili kujua bei halisi ya hisa wakati huo, na hapo ndipo unaweza kufanya maamuzi ya nini, ya kununua hisa zako. Na baada ya kununua hisa utasubiri siku 3 za kazi au siku 2 za kazi ili broker wako aweze kuziprocess hizo hisa zako, na utaona malipo ya hisa zako katika akaunti yako kwenye app, sehemu ya My Holding. Hiyo sehemu ya My Holding ndiyo malipo yako baada ya hizo siku 3 za kazi, baada ya processing nzima ya hisa. Kwa hiyo baada ya kupata malipo yako, pia unaweza kutumia hiyo akaunti yako, hayo malipo yako kununua hisa nyingine. Kwa mfano let's say una milioni 3 au milioni 2 malipo yako baada ya kununua hisa, umepewa hiyo return yako. Sasa unaweza kutumia ile milioni 2 pia kununua hisa za hiyo kampuni. Si nimeeleweka hapa? Kama hujanielewa utanipigia simu. Unanunua vipi? Unanunua kupitia app. App yenyewe kuna sehemu ya buy order, afu kuna sehemu ya sell order. Sasa wewe nenda sehemu ya sell order. Ukisell order hizo hisa zako, baada ya kufanyiwa kuwa, lazima status iandikwe paid, alafu lazima status yako pia ionekane successfully filed successfully. Hapo unakuwa na uhakika kwamba hisa zako zimekwisha kuchukuliwa. Na hisa maana yake wewe unakuwa una fedha, mwingine anakuwa na vipande katika soko la hisa. Pale ambapo utazinunua utakuwa na fedha, alafu zeni ukaomba wewe ukiwa na fedha na mwingine akiwa na vipande, pale ambapo mna match, mfumo is very automatic thing. Yaani wewe unachukua vipande, yule anachukua hisa kwa wakati huo. Nitatuma clip nyingine tena kwa maelezo ya ziada.